Hata Nurdini mwenyewe. Sasa alafu hao watu wenye wanakuwa na pesa mingi lakini hawanoni. Sasa wengine si pesa kidogo tu tumbo hilo. Unajua sitaki mwanzo nipate hela alafu nishindwe kufanya ile kitu unajua. Siri nini ya kunaona? Siri nini ya kutokunaona? Mwanangu kutokunaona. Kwanza kuto kujikubali kama wewe tajiri. Ate? Kuto kujikubali kama wewe tajiri yani. Aha. Alafu Alafu yani ukitaka mtu usinone. Ishi maisha kama yale ya mwanzo. So ile maisha ambayo sio kwenye gari, ukitoka kwenye gari umeingia tena hapo, sio umeingia tena pale. Ala hiyo utanona mzee. Utanona, utaki usikuta anona tu. Sasa tumbo ya nini? Wakati kwani stare gani tumepiga sisi? Ukitaka kupiga kazi, usinone. Uishi katika maisha ambayo kama ya mwanzo. Hataki tumbo baadaye ushinde kufanya ile kitu. Ama uongo. Nisishie kuona picha moja mzee mko na mpija mkia mwanamke wake mzuri afu jamani na hela. Yeah. Anashindwa kupiga mkia? Analikamata tumbo eti ndo apige mkia. Hapana huyo. What do you want? Aenda Nurdini. Yeye bwana wenzako bado apige kazi wanashirikia kiuno wakatike vipi wewe na unashika tumbo mzee. Unashinda kupiga ile kitu.